Mungu ana uwezo mkuu sana wa kuleta mafanikio katika hali zote za maisha yako. Tunajua kuna mikakati ya kishetani ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapokwenda kwa kompyutani wasifaulu. Ndio maana Jumapili hii ya tarehe 20 mwezi huu kuanzia saa 8 mchana mchungaji Morwabe Peter na kanisa la Gospel Embassy Chapel mjini Kisii wanawaalika wanafunzi wote wanaokwenda kukalia mtihani wao wa darasa la 6, 8 na ule wa kidato cha 4 kufika kanisani kwa maombi speciali ya kuafiki kupita kwao, kutosahau waliofunzwa na kutougua kabla na wakati wa mtihani huo. Sisi kama kanisa na kupitia kwa matabau hii tuliopewa, tumesema watoto wetu watafaulu. Na tutawaombea. Kwa hiyo, Jumapili hii inayokuja ya tarehe 20 ni siku ambayo tumeweka ya kuombea watoto walio class 6, walio class 8, walio form 4, kwamba wanapokwenda kukaa kwenye mtihani wao wa final wasiugue, wala wasisahau na wasikose kupita, wapite kwa jina la Yesu. Haleluya. Aidha, wazazi wanashauriwa kuwawakilisha watoto wao iwapo watoto hao hawatafika kwa maombi. Katika siku hiyo ni vyema kugundua hili kwamba chochote kilichopangwa na wachawi juu ya wanafunzi hawa hakitafaulu, kwani mchungaji Morwabe Peter atawapaka mafuta ya upako yenye ushindi wa kimbingu na wachawi hawatapata nafasi kamwe. Tarehe hiyo 20 Jumapili hii inayokuja saa 8 tunaombea watoto wote, lakini wafike kanisani saa 7. Tuwaombee saa 8, ikifika saa 10 watoto wote wamerudi nyumbani. Na usimuache mtoto nyumbani, maana sisi hapa tunawaombea, pia tunawapaka mafuta. Na sio hao peke yao, hata hao watoto wengine wadogo wadogo wakipata, kuna wale wangependa kuombewa pia wafanye nini? Waje tuwaombee watoto wetu na chochote ambacho shetani amepanga cha likizo ya Desemba, tutapangua kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kumbuka, ni Jumapili hii ya tarehe 20 mwezi huu kanisani Gospel Embassy Chapel mjini Kisii. Usikose, maana kutakuwa na mafanikio makubwa.